iwinjo wasikia urumote musalaba imeisha yote msalabani urumote golgotha imekwisha yote golgotha ulando kidul maduge musalaba ametangaza na sauti msalabani wacha nitake polo kende pei akasema nguvu juu mbingu na inchi usemi Emmanuel uri Jehova nimeshaka beliwa manueli mwana wa Jehova ilugo yesu chiri maraja mapa anaitwa yesu ufufuo wa wafu ilugo ni alfa omega anaitwa alfa na omega uchie ndongenga mawayalone mapepo wanajua yule tunaubiri sama yesu ni msalaba wakati yesu yuko msalabani toja tendelweni maraju rumi kiongozi wa vita wa rumi ulimukoi yesu kitong wakatunguza yesu na mikuki mapigiremu uke kore alafu damu ikatoka chini machingo ringolal hadi jua ikatoroka ikakimbia mapigo vikuat na ulimwengu ikaenda flat mapolo lingiti na pingu wakatulia iloko sirikadi mudhu maniko jidalau wanabadilisha sirikali ya gizo baina wa watu iloko fanyi tindo madalau wanabadilisha kifo ya watoto itie kuneko marano jomaria kidalau wanabaliza uchaba inafungwa pa watinga pinyo vikuat ulimwengu ikatulia pinyo leng ulimwengu ukatulia sema jadumu wenye maungio yeso wakati mzee wa vita litafama yesu nukolo simba mara serikali alitoa kofia ya serikali marili wenye marumi ya vita ya rumi mukepo peng hakaweka chini maungio yesu hakatazama yesu musarenda hakajisalimisha muwatu ni makari wudi Jehova hakasema huyu ni mwana wa Jehova jali rudhi rudhi huyu ndio mfalme wa wafalme jali ya chua chua huyu ndio ume wanaume jali ya nyalo mariki kimeo kinyalwe huyu ndio uweza wa wala wezekani jali ya ono huyu ndio miujiza jali ya peko huyu ndio nguvu upia musani jioni sasa katubeni chunye makijua kumadalau hata kama ni uchawi ya kwenyu nyaka sarenda inyime nasima wangu kebele yake katubeni operation hata kama ni upasuaji iteri ya duwe kadue abaya unapale kwa kila mwezi kawono enough is enough leo imetosha imetosha kapinja tikichi hata kama wende miatima dale udogo na kamidoje onge boma yenyu imebake ukiwa emosalaba kalvari wale musalaba kalvari ukumune kikolo yasu wale sulubisha yasu kikolo chiri marajo mopo waka sulubisha ufufu wa wafu gitere liel waka peleka kaburini mara Yosefu ya Arimataya ya Yusufu wa Arimataya negi keto yesu liel mokuwa walipeleka yesu kwa kaburi ya bebe ombwa satani huko geyo shetani ya kujua nisama yesu poko kaenda tari wakati yesu amekufa ndia kwa tari sama podu weche nebeyo wakati maneno yalikuwa mazuri ateko chalo nyarombo wadari ya nakea kama mwana kondoo sama wecho kefore wakati maneno yameharibika uruwa kusura masibuor anafisha sura ya simba emu milu kini simba mabani juda yu mana eto simba toka langu la juda sama nikitero yesu leal wakati walipeleka yesu kaburini yu ya uni na paro watu wa ya uni walifikiria ni yesu bekibaki matao na mwanyo ye kwamba yesu pia nikibaki mahali anga yu ya uni na paro wa ya uni walifikiria ni yesu benu ndeto matao na mwanyo yesu pia ni ndeto ambaya lianga yu ya uni na paro walifuwa na fikiria ni yesu en magoa yesu ni magoa matao na unego mbae mauti nilikula samaratego nodo jalea wakati aligia kaburini utojo kiteko hakaigia na kubu utojo kutigo rembebaler hakaigia kama amebeba damu yake utojo kutigo jalo haligia kama amebeba uwezo yesu atomo komu jachienter yesu amelelenga setani dhairi uyudo kajachino bederangajo kangato hakapata setani ameka kwa lango ya fulani utingo fungu muloro kwa apujo kangato amebeba kifungwa amefunga na ibati yesu atome ter yesu akamlenga dhairi chiengeso kama kutieno siku ya juma mbose usiku ilugo yesu ya koti wanaita yesu kwenye koti yesu ya logo kimi yesu ana ukumu na ukimwi ilugo yesu ya koti anaitwa kwenye kikao ya logo itiri madalau ana ubiri na umasikini ya kwenyu ilugo yesu ya koti wanaita yesu makamani ya logo kirofu mani ana ukumu na kirofu mba inatoa kwa tumbo ya logo kongo marano jomari ya kidalau ana ukumu na pombe mba inapupasa wajuu wazuri ya chino sarenda njime setani ya kajisalimisha mbele yake setani wacho ni yesu kata mwanya setani ya kasema yesu amepita kumezwa setani wacho ni toki nyalimujo yesu setani ya kasema mauti iwezi ikamweza yesu kata po yesu akapita kifo yesu kata mwanya yesu akapita kumezwa
kimbia mapo. Tutahubiri aliye hai kati ya wafu. Abiro yalo jasa tudido. Tutahubiri Mungu wa dido. Udiabo bene tayare. Jioni kuwa tayare. Anyuole moja Yesu eri. Watu wa uko ndio wanakula dhao. Njoma nyoche konye moyo. Wao ndio walikuwa nafsadi ndio wameacha. Yesu poko wao. Yesu aje waja. Ionyalo. Awezekana. Choko kwa chini ndio haleluya. Ukutano sema haleluya. Wachina ndio haleluya. Sema haleluya. Choko kwa chini haleluya. Sema haleluya. Awijo no moro wudu dido. Na isi miujiza mwana odido. Yala ngo wudu mama. Umehubiri nini mwana wa mamangu? Yesu uchie maji mapo. Yesu ufufua wa wafu. Ene makumuluki mapato kimapano ngongema. Yende akigusa kilichokufa inapata uhai. Yesu makumulito kuika kanyoche chalo. Yesu akikugusa kwa jinsi ulikuwa. Ora tego metaliel. Udari akaka kaburini. Uduching marade kudu kungu. Siku ya tatu nyakuri ukua ukungu. Atego lobure kaburini. Akachinda kikau kaburini. Atego banyuki manola. Akatafuta kilichopotea. Ulobura awi nyaludugu ni ngamonge awi. Akachinda ukumu bati na isarejea. Ulobura ngamonge geno nyaloyodo. Akachinda ukumu yule anatumaina na zapata. Ulobura ngamakombodera nyaludugenu. Akachinda ukumu anayetamani kujiua na zapata tumaini. Ulobura ngamapenyolo. Ameshinda ukumu kila mechoka. Nyaloyodo geno majiani. Na zapata tumaini jipia. Uwoke liyal kongema. Akatoka kaburini akiwa hai. Maria nyara Magdala kisalome. Maria binti wa Magdala na Salome. Umonde liyal kuguem. Wakaenda asubuhi. Kitingo alibasta. Wakabeba mafuta alibasta. Kiparo nikibiyuduka Yesu setopu. Anafikiria watapata Yesu ameoza. Umerao kwa yalmoto. Atubiri yule ameaga. Wabiyo yalo magema. Tutaubiri alie hai. Wabiyo yalo chakru kidugiko. Tutaubiri mwazo tena mwisho. Satano wegi mimako. Setani wacha kile umeshika. Wachina ni haleluya. Sema haleluya. Wachina ni haleluya. Sema haleluya. Wachina ni haleluya. Sema haleluya. Kami chunga no be tayari. Mali umesimama ka tayari. Makamen kijuchini badalo. Shika mireka na mapepo ya kwenyu. Wachina gini kawuno marakodu. Wambie leo ni yangu na nyinyi. Wachina nisende kujudala wa maroma. Wambie umewa watu kwenyu ya kutosha. Wachina pone ani ukinega. Ambie mauti mimi ya utanimeza. Nipindu wa sadoku dala katoki ni epamba. Watoto wenyu wamerejeswa wakiwa maiti. Yomaria kipichi nigio donge korot. Wale wazikima wamebaki kwenye ukuta. Wayalo jie marajomopo. Tutahubiri ufufuo wa wafu. Salome ya chomolel. Salome ya melenge kaburi. Udiparo ni Yesu po. Haka fikiria Yesu ameaga. Kujopedo kaburini. Alipo fika kaburini. Ayalo jaloki historia. Na ubiri yule wakubadilisha dithi. Ayalo jaloki nyikizi. Na ubiri wakubadilisha majina. Ayalo jakulayani. Na ubiri wakutoa matusi. Ayalo jakuluichi. Na ubiri wakutoa aibu. Ayalo jaiweji pewang. Na ubiri wakupanguza machozi. Ayalo jamakilepeje. Na ubiri ya kushika mikono ya watu. Wachili haleluya. Sema haleluya. Gimaro bro timore godiamo. Kitu itatendeka jioni. Gimaro bro timore godiamo. Kitu itatendeka jioni. Be tayari bedo mangima. Ka tayari unakuwa hai. Ukichaki uopgi inhela. Hautatembea na inhela. Hatma huruma. Woi meisha aswa. Chakteri uparison. Hautapeleko paswaji. Kiroto selal. Kiroti mepotea. Salome ochope dolel. Salome akafika kaburini. Uyudo jamalaika buru wakuli unibaru chere. Akapata malaika naye pamba nguo nyeupe. Ya malaika penye na yai. Malaika anauliza. Salome umanyonga kuguen. Salome mnatafuta nani alfajiri. Umondo nangweto liel. Mumekuja asubuhi kwa nini. Mungo wachonea. Wow tunasema. Chuo manye Yesu wewe chuo seringo. Wanaume ambaye Yesu lewe tuwacha na ya mebaba mepotea. Nitie samanyola ringo mawei. Kunae wakati ukua wanatoroka. Nitie samanyaka yule mnyaluwei. Kunae wakati hata waubese watakutoroka. Nitiesa musipe lokongege. Kunae wakati marafiki wanaenda. Nitiesa manyola gobuji magengade. Kunae wakati uko wanakata kauli kai. Nitiesa majochama joko kodi. Kunae wakati watu wanachoka na wewe. Nitego kuni Jehova. Udari mwana wa Jehova. Nitego simba kalvari. Simba ari. Malaika wachaje Salome. Watu wa malaika wanasema Salome. Yesu mumanyono. Yesu mnaitafuta. Yesu mumanyono. Yesu mnaitafuta. Nataka okopo. Jabali ajaaga. Penye vyelo kumake. Ulimwengu wajamashamata. Nyoroche makapoko tuwea. Yale manyono.
nyororo ya kifo ije mfunga. Yesu mumanyono. Yesu mnae tafuta. Najukumare poko tuweye. Hawatashikwa na minyororo ya mauti. Usee uoke lelongema. Tiari ametoka kuhai. Usee telu Galili. Ametangulia kule Galili. Hayalo kumanda maralwani. Na ubiri mwana jeshi wa vita. Hayalo ngama kopelo njini. Na ubiri ya bale. Tukatube na juoka mapunde ya chia. Hata nimeganga titi moja. Hayalo ngama kopelo njini. Na ubiri yule akikutangulia. Katube na juoka mabako. Hata kama nimeganga mwanaume. Makafu metikio timu yie. Ambaya kuna shavu imechaka. Kurateko telo. Udari ya kitangulia. Katube na juoka mabani ya juoka. Hata kama nimeganga mkono fupi. Upivu baba damo. Ambaya mefuga mekoti. Binadabu tu Yesu telo. Na Yesu akatangulia. Hayalo ngama kotelo njimi. Na ubiri yule akali manunegi. Hakuna jali itakai kuwa. Hayalo ngama kotelo njimi. Na ubiri anaye kutangulia. Tok nipia uodi miduoka inibao. Hautaenda kwa uodi na urudi ukewe maiti. Hayalo ngama kotelo njimi. Na ubiri anaye kutangulia. Wewe yali Yesu nyaroma. Wacha nitubiri Yesu kwanda. Wewe yali Yesu nyaroma. Wacha nitubiri Yesu kwanda. Ina mana okenyalo. Wakele gweda damu awezi. Yeso nyalo. Yesu wanaweza. Tumawacho nipe ungeyo. Wanasema je mwajua. Kakanya saye. Jinsi Mungu. Walo Yesu. Walite uwa Yesu. Kiroma le. Na Roma takatifa. Choko kwa chini ni haleluya. Umeseme haleluya. Choko kwa chini haleluya. Tano sema haleluya. Choko kwa chini haleluya. Sema haleluya. Chakuyoge Yesu Bwana. Acha kuongea na Yesu. Tuachini ruti ngenge mana. Sema falme unanijua. Shiri mara jobopo. Ufufuo wa wafu. Shiri mara jobopo. Ufufuo wa wafu. Shiri mara jobopo. Ufufuo wa wafu. Yesu ngema. Yesu yu hai. Chatunya lo chango. Yule mwanajeshi anaweza pona. Yesu ngema. Yesu yu hai. Shuki nyalo ringo. Makasumba yanaweza toroka. Yesu ngema. Yesu yu hai. Michugu me tayare. Mali umesubaba kwa tayare. Yesu ngema. Yesu yu hae. Jasumu muse chandre ni teach. Yule ambaye mesumi ya meteseke juu ya kazi. Hira nenu kofiso saye yao. Naona fisi imefunguliwa. Yesu ngema. Yesu yu hae. Migumba nyalo nyuola. Tasa anaweza kuzaa. Yesu ngema. Yesu yu hae. Bale umano soe buda rajaka juoka. Boma yenyo ambaye ya mganga liroga. Nyalo uo koko. Inaweza tolewa. Katibedi mikogo mea. Hata kama wende dada bana tukanwa. Yesu ngema. Yesu yu hae. Yesu ngema. Yesu yu hae. Katubedi mera mararan. Hata kama ni ulevi chakari. Mumako ni chuo Nairobi. Waime kamata mwanaume Nairobi. Yesu ngema. Yesu yu hae. Ayalo ngama ngema. Na ubiri alie hae. Ayalo ngama nyalo. Na ubiri anayeweza. Awinyono. Na ishi miujiza. Awinyono. Na ishi miujiza. Kuchinu donge lwati kinono. Mapepo wamebaki mikono bure. Penyo chamo satani. Ulimwengu imeshinda satani. Kumanda osadoja lwengu. Kumanda mingia vitani. Iwenyo kumaru wa kuthiambo. Vita siyo yetu jioni. Lwenyi mari Yesu nyarobo. Vita ni ya Yesu kondo. Kuchinu donge lwete. Mapepo wamebaki mikono bure. Rangage eno yaure. Lango la gena imefunguliwa. Kodi jela usayao. Wame lango ya jela imefunguliwa. Inyalo minu tukuluka uono. Unaweza kuwa uru leo. Uthiapo indigera teo. Jioni ukona haki. Margero pamanete dalao. Ya kuchenga pamanete kwenyo. Uthiapo indigera teo. Jioni ukona haki. Maradojo kimetoka dalao. Ya kuingia na gari kwenyo. Uthiapo indigera teo. Jioni ukona haki. Wachini haleluya. Sema haleluya. Kingleti malo ni Yesu ruwatu. Inua mikono kwa Yesu. Joma ni chinka. Walio pale nyuma. Ai chinka nyo. Toka hapo nyuma. Song mbele ka. Songa mbele hapa. Joma ni ya walka. Walio pale kwenye ukuta. Wachini ukavo mela. Sema hii mneno imepita mchezo. Wachini ukavo yuma. Ichabo imepita mza. Ai ure toki speaker. Tokeni nyuma ya speaker. Yo kama ai ure container. Mutoka kwa container. Ai ure container. Mutoke kwa container. Ai ure container. Mutoke kwa container. Katubedi kwa.
kijana mama ni kiyuago. Hata kama ni kijana ambaye mama yake anamlilia. Meri unyuli uyi. Mama yako alikuzaa ukiwa kijana. Tumeruka ngiita wenene migomba. Na mama yako akikutazama ni kama tasa. Jomani chinko song mbele wa. Walio pale nyuma songeni hapa mbele. Awacho ni song mbele. Nasema songa mbele. Timani chino haichin kanyo. Ile kikundi iko pale nyuma tokeni pale nyuma. Awacho ni song mbele timani chinene. Nasema songeni mbele hapa ile kikundi. Kauono nyakwaro kungo. Leo mjukuu ukungu. Kauono nyakwaro kungo. Leo mjukuu ukungu. Na awacho ni apostle. Nilisema apostle. Unge makosa kangato wa injili tuenikiduoko. Hakuna makosa mtu akitoka kwa injili na jawabu. Mungu angechomo wangu uoka kongo sapa. Situko na wale watatoka kwa ulevi saa 10. Uoka sikulupisa wene kongo. Na anatoka kama karo ameachia pombe. Ere makosa kiuke nyemenyele. Wapi makosa ukitoka mbele ya injili. Kuinuka injili bilo mako kimora mawitoko. Na idishi injili itashika kitu na itupe inje. Yesu wala winch. Yesu ni imeshinda winch. Uyo iwayo makatadala umoke mwona raja. Itavuta ata kama bombe imebaki chini ya daraja. Nataku bilo iwayo oko. Kudari ya tavuta inje. Kata family uyu wagoro. Hata kama familia yenyu wamevuta mkia. Ayalo jagoli jichien. Na ubiri yule akutoa watu nyuma. Kata yanyo romu udala u. Hata kama matusi imewachokecha kwenye. Yanyo merute yanyo churi. Mama yako anatukana na bwana yako pia. Yanyo yaka uoro. Na wanatusi hata baba yako. Nuku ni cheso ujago ya raba. Inaito cheso mjukua mama. Jarucha yanyo. Yule wakufuta matusi. Natako jarucha yanyo. Yule wakufuta matusi. Natako jayuepi wange. Yule wakufuta machozi. Ugea mwenye kwa rukungo. Chione mjukua ukungo. Ubedu tuwa mumi ngeda kutwechete. Hata kama ni ugonjo mefanya umejua madaktari wate. Wango sepetal. Tuko na usiptali. Ubire Golgotha. Imekuja kwa Golgotha. Nataka si uokelele. Jabali ametoka kaburini. Rabi uokelele. Rabi ametoka kaburini. Uoko ngema. Ametoka kiwa hai. Bona kutue ye. Mauti imeshindwa kumfunga. Uoko ngema. Ametoka kiwa hai. Wayalo mangema. Tunahubiri aliye hai. Emu miwenyalo timu ngama ukusomo. Vyo mana anaza fanya yule ajasoma. Mabedi kiwango josomo. Awe kwa kiwango ya wasomi. Emu miwenyalo timu jajama. Vyo mana anaza fanya yule mefuji. Mabedi kiwango jomoko. Awe kwa kiwango chabatajiri. Tuchi Yesu ngema. Kwa sababu Yesu yu hai. Okodewe kata niwe klasadi. Aijalichi hata kama ulitoka kwa darasa la ngapi. Yesu ngema. Yesu yu hai. Katibiri uima nusoma. Hata kama kijana ulisoma. Tudala unohoso nyakalo. Watu wenye wale uzani shamba. Kidojo nadora. Ukingia nadora. Kidoji kuki kongo. Ukaingia kwa wizi na pombe. Kidojo nyakichamo jaba. Ukaingia kwa kukula java. Pinyo dokodi. Uni mwengu umesuba nawe. Meru mnyuli nose nado keti yako. Mama yako mzazi alisha kata mali pako. Walalo januku geno. Tuna ubiri mrejesha tumaini. Satan katodagi. Shetani ataki kata. Tungato nyake gongi. Mutu lazima funguliwe. Wachimi hallelujah. Sema hallelujah. Satan katodagi. Shetani ataki kata. Tumoti mori yao. Wow, lango ligini na funguliwa. Satan katodagi. Shetani ataki kata. Kikata tupinjo mafodo ngilwe tenono wa ulimwengu ya kaburi na bakigiza katibeni ya idala. Hata kama unatoka kwa boma mauru na loso muwando ambaye baba yako alitengeneza mali kune kunyapinye kimeru. Kama ameua mtoto ya bindo mamako makambo. Iwuke family maremo yuake. Umetoka kwa familia damu inalia. Iwuke family maliki chola. Umetoka kwa familia liyo na damu. Use mapi manyasi otamore. Wamechakunywa kijaji imesindikana. Wange manyasi si Calvary. Tuko na kienyeji ya Calvary. Wange manyasi Calvary. Tuko ya kienyeji ya Calvary. Uvya mnyon peny matek. Sioni kajaga chini. Shetani wegi momako. Shetani anaacha kile ameshika. Shetani uchalimo. Shetani amedharau maombezi. Shetani uluru Yesu. Shetani ameogopa Yesu. Shetani uluru Yesu. Shetani ameogopa Yesu. Shetani uluru Yesu. Ameogopa Yesu. Shetani uluru Yesu. Ameogopa Yesu. Hinyo. Sikia. Yesu mawakelo. Yesu tumeleta. Yesu mawakelo. Yesu tumeleta. Sieng morogo diambo. Siku ingine jioni. Nonene. Alionekana. Nonene. Alionekana. Sieng morogo diambo. Siku ingine jioni. Nonene. Alionekana. Yesu. Yesu. Dandora. Yesu. My Yesu. Yundio Yesu. Dandora. Dandora. My Yesu. Yundio Yesu. Matalo shoki. Mbeneza leta. Yesu mawakelo. Yesu tumeleta. Sieng morogo uoto. Siku ingine kitebe. Jel moro nonene. Alionekana. Kwa mbote kwa mbote kwa mbote kwa mbote kwa naitua kwa naro
Velara. Injo. Sikia. Maileso. Hudio Yesu. Maileso. Hudio Yesu. Wakele hudiyambo. Tumeleta. Injo. Sikia. Kumchua tumare. Kwa kichapa. Kwa hilo changa. Alipata uponyi. Kumchandu kumare. Kwa shida yake. Kwa hilo gonyi roku. Kulipata usalama. Yesu. Yesa. Yesu. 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 Yule anaona akili yake itasaidia wewe baki. Ni rieko ni da konyi mlo magoa manusomo. Wewe kima yako iwezi ikashinda ya magoa. Kain kanyumi mbele kai. Ukiwa pale njo. Ngeyo nikidi chuni ukinyal resi. Ile ujuzi wako na mwanaume iwezi ikakurezi. Kiki ngato dong chin kanyo. Mutu atibaki pale nyuma. Kima let ni ngato ene mungeyo. Kile kichungu kwa mutu yende anajua. Pekme ingo kiriwa kijirani. Uzito unayo aujaunganisha na jirani. Ugiongwa na marasonga. Toka kwa ungwana ya maringo. Tiwachi niki mama ya kuya na mangei. Useme kinacho ni nyanganya mani mina jua. Wideu rigi nga matemo yuma. Usijali yule anafanya mzaa. Samoro tugu ni kijuchini matende mashande. Sasigine anachesa kwa sababu anateso afadhali. Yini samoro kiko wangi. Wewe sasigine ukitazama. Tineno kaungi nga tumadibedu wendone. Unaona kuna yule unasekua mgeni wake. Iyalo Yesu rafiki njema. Tunaubiri Yesu rafiki njema. Iyalo jabiro kajio rengo. Tunaubiri wakukunja watu wakitoroka. Iyalo jabiro kajio rengo. Tunaubiri wakukunja watu wakitoroka. Tinalwe timalo everyone. Inua mikono ya kujuu. Tinalwe timalo apostle aduwa waki. Inua mikono apostle na kuaribisha. Awijo teko moroma extra. Ine tingwe timalo. Inua mikono. Wengi yungato. Usitazame mwingine. Chakuwe uki Jehova. Haza kunena na Jehova. Endelea kuomba. Just continue. Endelea kuomba, endelea kuomba. Continue praying. Kuna hiyo nguvu imeshuka. The power is here. The power of God has come down. Nguvu ya Mungu imeshuka. The power of God has come down. Kekuruo posalo. The power of God has come down. Kekuruo posalo. Biblia inasema ya kuomba. Biko wachone ya. Pazia ikapasuka. Ah, kateno barore. Mawe ikapasuka. Lieteno barore. Mawe ikapasuka. Lieteno barore. Mawe ikapasuka. Kuteno barore. Na pazia ikapasuka. Ah, kateno barore. Waliokufa wakainuka. Tomano tono chie. Walio kufa wakainuka. Tomano tono chie. Wakapata uhai. Begi yudo ngini ima. Tioni ya leo. Jambu makawono. Ndiyo iyo uhai. Ay bro yudo ngima. Ndiyo iyo uhai. Ero ngima. Ndiyo iyo uhai. Ero ngima. Ndiyo iyo uhai. Eko ero. Ndiyo iyo uhai.
Songea huku mbele,
Songea hapa mbele, songea karibu. Kuna nguvu ya Mungu hapa. Nitie teko ka. Kuna mtu au utoki hapa vile ulikoja. Nitinga tokao kiniuka kadibiro. Mungu ameshusha uponyaji. Nyasayo selorocha. Sijui ni nini walifanya kwa maisha yako. Okangena ngoma no time kimani. Sijui ni nini waliketi kwenye giza. Okangena ngoma no kete mudo. Wakipanga kinyume na maisha yako. Kagipangu gimarachi nengimani. Wakiwa wanapanga kinyume na ndoa yako. Sabanege pangu gimarachi nikenji. Lakini kile ninajua. Tugimangayo. Ni kwamba jioni ya leo. Nikutia bosani. Kuna yule ambaye anashinda wanigingamulutu na anajua yote yale yalipangwa kwenye gizani kikmano pange mudo anayajua yote ongeyo duto yale yalifanywa gizani kikmano time mudo anayajua yote ongeyo te anayashinda yote ote anaitwa Yesu oiluonge ni Yesu yuhai leo ongima kabuno Yesu yuhai Yesu ongima weka hiyo mikono juu. Ting body no malo. Weka mikono juu. Ting body no malo. Weka mikono juu. Ting body no malo. Weka mikono juu msichana. Ting body no malo. Mungu anataka kukuponya maisha. Nyasaye doa chango ngibani. Funga midomo yako anze kuomba. Yao dogi boni chakuoyo. Mwambie Bwana asante. Yesu Yesu niero kama. Mwambie Bwana asante kwa jioni ya leo. Yesu Yesu niero kama na unekwa uno. Mwambie Bwana asante kwa jioni ya leo. Yesu Yesu niero kama na kawuno. Mwambie Bwana asante kwa jioni ya leo. Yesu Yesu niero kama na godhiambo. Mwambie asante, mwambie asante. Yesu niero kama na. Nataka kusikia ukiomba, omba na sauti. Wauwe ya wauwe lele. Omba na sauti, omba na sauti, omba na sauti. Lama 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 lama. Omba na sauti, omba na sauti. Lama lama lama. Omba na sauti, omba na sauti. Omba na sauti. Ndio yuko Mungu anachilia uwepo. Sijachelewa. Yes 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 ndani yangu yes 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 Dani nikiwa na wewe sijachelewa nikiwa na wewe ndani yangu nikiwa na wewe sijachelewa nikiwa na wewe ndani yangu nikiwa na wewe sijachelewa nikiwa na wewe yes ndani yangu nikiwa na wewe sijachelewa nikiwa na wewe Dani yangu ikiwa na wewe just praying out here ikiwa na wewe Mesia yangu ikiwa na wewe sijachelewa yes in the name of Jesus yes Dani ikiwa na wewe Dani yangu in the name of Jesus sijachelewa Yes, nikiwa na wewe ndani yangu nikiwa na wewe sijachelewa nikiwa na wewe shatara nikiwa na wewe yes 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 hallelujah endelea endelea Ikiwa na wewe ndani yangu nikiwa na wewe sijachelewa ikiwa na wewe ikiwa na wewe Ikiwa na wewe sijachelewa ikiwa na wewe sijachelewa ikiwa na wewe ndani yangu ikiwa na wewe the power is moving the power is moving na wewe sijachelewa ikiwa na wewe the power of Jesus sijachelewa ikiwa na wewe ndani yangu Yesu anatembea Yes, ikiwa na wewe. Yes, ndani yangu ikiwa na wewe. Sijachelewa ikiwa na wewe. Ndani yangu ikiwa na wewe.
In the name of Jesus, come out. Come out. The power. Yes. Inua mikono yako kwa Yesu. Inua mikono yako kwa Yesu. Nguvu imejaza hapa. Nguvu imejaza hapa zaidi. Yadi mawajuni angadu bura aduana wuth kikima ngema ngemana. Wangapi wanasema nimekata kauli, nataka nitembee na kilicho hai ndani ya maisha. Raduki Yesu mudi wuth kode okawuno okunyoro kata kinye nkawuno. Kukutana na Yesu ili utembee na yeye sio jana ama kesho, ni leo. Goriti goriti ne penye penyonge duoko. Piga gwaheri ama wage ulimwengu kwa sababu haina jawabu. Jadi mawachona na nguthiki Yesu mangi mengi mara. Wangapi wanasema nataka nitembee na Yesu aliye hai? Choko kutewachona amen. Mkutano yote sema amen. Achaka penyo. Nauliza tena. Ere jama watu ni kocha kulika uono engemana aduwa chivu na Yesu muda nguthiki Yesu. Wangapi wanasema kuanzia leo maisha yangu nitapea Yesu nitembee na yeye. Jomadu achiwe ngime kini Yesu mduki wuth Yesu biuru mbele kadicha. Wale wanataka kupea maisha yao kwa Yesu, njoni hapa mbele mara nyingine. Uga uga iji ngadu bura nidwa wuth kwa Yesu. Toka ndani ya watu kwa sababu umeamua. Ngamunu wango Yesu nwango ngima. Yule anayepata Yesu amepata uzima. Awachu ni adirini iongi gikwe ni kichuwudu kwe dake dako. Nakwambia una amani kwa sababu umekataa mwenye amani. Yonge genge mama ber ni kija kile genge mama ber okidwar. Hauna maisha mazuri kwa sababu yule mwenye maisha umtaki. Kwe dojo kumi automatic ni kiju unu kwe odonje dakone. Amani inaingia kabisa kwa sababu mwenye amani anaingia. Kwe mionge goe mami ukata pesa mbukunye doji luiti. Amani ambaye hauna ndiyo pesa iwezi ikaingia kwa mkono. Awe okubed kama koko gepara ugechano ukunipia. Heri haiwezi kuwa mahali kuna kelele na ugomvi. Yesu kondonjo tukuyo donjo kweno imeburo medaga menga katuo chokusadi. Yesu akiingia amani imeingia na itafanya uishi maisha marefu bila magonjo. Churibele kachuribele kadu utugesu churibele. Nataka utengano kati ya wale wanataka kutembea na Yesu. Churibele pia. So njoo pambele raka. Kuchakuri ticha nguen mwenye chua chako injili kutija biti nyoro. Kwanzia siku ambaye tulianza injili adi jana. Kanye rado gi Yesu miyu utokoneto join joga dole munu together. Kama ulikutana na Yesu hata jana, ingia hapa ndani nataka ni waone. Chakriti changweni jumanyuchu radu kwenye saido njika. Kwanzia siku ya jumanne wale wale kutana Yesu ingia ni hapa. Pio pio ibiro neno kawaru wakenduwa kogwala neo digigimani. Utaona kama wakovu ni jawabu kwa maisha yako. Anangama no yalo na eni muswahili moka binduwa. Mimi alie ni ubiria ni muswahili ambaye siu kabila etu. Wachmano yalo na anemolosa kaenu unge anemachamo nyakumaru wacha. Neno alio ni ubiria mimi ndio nakula tunda. Yudu ni waru wako kwa ni makonyo. Kupata kwako wakovu haitusaidi. Ini makonyi ni kichu. Itaoki lochi dala ulochi manyochi yonge. Wewe ndi inakusaidia kwa sababu unarejea na ushindi ambaye ulikosa. Waru wako enangu apostol. Wakovu ni nini mtume? Waru
wuok tiende ni bedo gi loch ewi gik manyochuloi. Wokovu maana yake ni kushinda yale yaliyo kushinda. Warruok tiende niya bedo gi ngima manyien manyochi ongego. Wokovu maana yake ni kuwa na uzima ambayo ulikosa. Warruok tiende niya iloje chin manyochi kunyochuloi. Wokovu maana yake ni kushinda mapepo aliyekushinda. Ng'ama nigi warruok kata chandruok lawe to onge chandruok manokete piny matieke en emutieko chandruok malawe no. Aliye na wokovu hata kama shida inamwandama haitammaliza, bali yeye ndiye anamaliza hiyo shida. Miokao Yesu niposa chukua Yesu mondo medilu mare ndalo ine gik madongo mana nyola paro ne kinyaneno, ili akuongeze masiku uone yale makubwa ukoo ama jamii walifikiria utaona. Adu neno lani kanyo juma kawi Yesu chori mbeleka. Nataka nione utengano kati ya wanachu kwa Yesu. Chori chori mbele kama ber. Joni hapa mbele haraka. Adu neno nafasi kama unaneni sujumage makama kawaru. Nataka nione utengano hapa ili nione wanachu kwa wako. Juma kawi Yesu kono njeyeka. Kwa Yesu waingie na kijoma nyoche walamo ni from Thursday. Na wale tuliwaombea kuanzia siku ya Alhamisi. Paulo kikisanga tu mudu biwerigo. Paulo usiombe mtu akuje. Warwo kisa personal choice maini madikoni. Wokovu ni uamuzi wa kibinafsi ambaye wewe ndiye itakusaidia. Ne kakidagi warwo kudale umoko. Tazama unakataa wokovu na boma yenyu imekwama. Ne kakidagi warwo kutuje chini sadiki certificate maksumi lweti ticho tamichalo ngama na kudhisikulu. Unakataa wokovu na kazi imekushinda na ulisoma unafanana na yule asiye soma. Idagi warwo tukata minu munyuli pesa miurne utami. Unakataa wokovu na hadi mama yako mzazi hauna pesa ya kumtumania. Apiolalti dage wawe bati yako imepotea na umekataa wokovu. Acheka watu nyende kile ere ngamaruru wufu Yesu haijibika. Narudia mara moja, nani anataka kutembea na Yesu? Ugeji pio haisunganino. Toka kwa umati, toa maringo. Acheka watu mugi ere ngamaruru adu wufu Yesu. Nauliza mwisho, nani anasema nataka nichukue Yesu? Bi Yesu duari bi. Jo Yesu anakuhitaji. Tinguti malokoro. Inua mikono sasa. Ere chukua mbele, juma kawa Yesu mbele. Songa mbele, wanaochukua Yesu songa mbele. Juma kawa Yesu mbele. Wanaochukua Yesu songa mbele. Nisi yako no songa mbele. Ambia huyo mke asonga mbele. Songa mbele kidwa kawa Yesu. Songa mbele ukitaka Yesu. Pingluti malo ni Yesu wote. Inua mikono kwa Yesu mfalme. Pingluti malo niko wajuni ngato yigi chunye taulogelewe. Andiko inasema mtu anaamini kwa moyo na anakiri na ulimi. Ere kaka ayanyi yote leo ngato tulungo Yesu tutamola tamonga. Ni jinsi gani matusi iko nyepesi kwa kinywa chake na kuita Yesu inamshinda. Ere kaka ngato ya chiri samu ditimuricho to chiri tami samu lungo jaresrok. Ni jinsi gani mtu ako na ujasiri akienda kufanya dhambi na ujasiri inamshinda wakati anaita Yesu. Chiri misebe ndugu kitio na shetani. Ujasiri ambayo umekuwa nayo ukitumikia shetani. Toduoko tamore. Na jawabu hakuna. Ene kiri mibeli kukiruungo Yesu mwende duwa kononji. Ndiyo ujasiri uwe nayo ukiita Yesu. Oh, tinglu timelo. Inua mikono. Chukru wakuteri ilu timeleka. Ukutano yote joni mbele. Tinglu timeleka. Joni mbele. Uduma magino kabayoma ujajaja uguduni. Uyigi jalo. Ikiti imepita upuzi. Wetinglu tuwadu kukuru wetingu. Wacha kuinua mkono ya mwezako. It is not a joking matter. Na sio uchaya mauchezi. Tinglu timelo ni Yesu ruwa. Inua mikono kwa Yesu. Adua ni kami chunga machaku wacho wacho machuku ni Yesu kecha. Nataka mali umesumama uweze kusema Yesu ni remu. Yesu kecha. Yesu ni remu. Nyakuru kungu waneo kwa nwa warwo. Sisi atu kwa tunaitaji wakobu. Kendo wani kane yalu nwa Yesu tunuane nenejo yalu jomodenyo. Tena tulipo kwa tukiubiriwa tuliona waubiri ni wale wakunanja. Neoka ngeu ni kaka na amedo tamu na warwo kikaka masike no amedo sanda. Si kujua jinsi najaribu kukata wakobu ndio dhiki imejidi. Dikine manipoko wara. Wakati sikuwa nimekiri wokovu na chando Ramadak Mombasa igni ya ujiel kamenu wama nyola okunena. Niliteseka nikaishi Mombasa miaka sita mamangu mzazi anioni. Ati yuto kata sukari mingia unajua nyolo tama. Nafanya kazi hata sukari imenishinda. We adoje Yesu manwarija loki nyingiji. Wacha ninge kwa Yesu wakubadilisha majina. Yesu we maloko wali. Yesu ndi anabalilisha hali. Doje waru kumundi nengono. Ingia kwa wokovu uone neema. Acheka wachu irengama wachu ni igene uthugi Yesu. Nasema tena wapi yule nasema mwaka huu natembea na Yesu. Aeji nyoi njoge. Toka huko uungana nawa. Tinguti malukulu wala mkodi. Inua mikono tunaomba na wewe. Chakuyu kinyasai. Anza kuongea na Mungu. Chakuyu kijeoba. Anza kuongea. Chakuyu kinyasai.
Anza kuongea. Wache wache ni ruo tresa. Sema tu Yesu ni rehemu. Yesu walichunya. Yesu ni okoe moyo. Wewe uko na kichero. Ongea na yeye na ujasiri. Wache wache ni Yesu walichunya jaricho. Sema tu Yesu ni okoe mimi mwenye dhambi. Yesu adua wewe ukake waje nijilemo. Nataka nisikie jinsi unasema. Wherever you are pray. Mali popote ulipo omba. Kata ukikama roka ingenya sai kamichungo nulemo. Omba omba omba. Ungenga maonge dua rukbari gibone ni nyasautem. Hakuna yule ana mahitaji. Adua wejo kaji lemo taepaone. Nataka nisike watu wakiomba. Nyapijo mokuma watch maraisi lem. Hii sio majamu ya raisi omba. Injili mankani ubiro kengo na ngato thomanu negonege. Injili imekuja kuzuia mtu kwa mauti. Ikiagi makinyi. Au jui cha kecho. Ye uki Jehova manyalupandi. Amini unene na Jehova ambaye anakuficha. Ye uki nyasaye manyalupandi. Kubali kuongea na Mungu anakuficha. Adira diri kiagi makinyi. Hakika ujui cha kesho. Uogi ngamo ngeo ngima ni makinyi no. Ongea na yule anajua maisha yako ya kesho. Kinyi timalo ni rufi Yesu. Inua mikono kwa mfalme Yesu. Wache wache ni Yesu kecha. Sema Yesu ni rehemu. Yesu walichunya. Yesu ni okoe. Yesu kecha. Yesu ni rehemu. Awinjo kangato kangato uoyo. Naishi mtu anaongea. Uwa konja chwe chini. Ongea tu na mumbaji. Uwa ngamo setimu ni ngono migika migike. Ongea na yule amekunemesha. Ongerewa, ongerewa, ni nyasaye ngima manyakache. Ongerewa, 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 ni nyasaye ngima manyakache. Ongerewa. Ongere ongerewa ongere bile bile ongerewa inya sai kima manyaka uwanani ongere godia bone ongerewa ongere godia bone ongerewa sai mara uma ongerewa inya sai kima manyaka Tingluti malokoro modalamni. Inua mikono ni kuombe Mungu sasa. Aneno kirado kodo teko maduong. Naona kama unakutana na nguvu mkubwa. Adola muninya sai. Nataka ni kuombe Mungu sasa. Kendo king adwa ni yudu thulo mondibie kanisa mondo wachak puji wutho gewaro. Tena kesho nataka upate nafasi ukuje kanisani tukufundishe jinsi ya kutembea na wokovu. Kanisa ni phase 5 kacha. Kanisa iko pale mtaa wa 5. A hall mar social hall mar ju city council. Ndani ya social hall ya watu wa city council. Kidonjo yol kama. Ukiingia ndani ya hall pale. Kidonjo gate kama. Ukiingia ndani ya gate. Ema man bate kocha. Iyo ema ambaye iko kando pande wa kulia. Mane pap nok marwa. Hapo kwa hiyo kiwanja sio yetu. 11 A hall hie kake biro street no. Sisi tuko ndani ya ukumbi jinsi umekuja moja kwa moja. Ibro yuri tunyasai kuchunge dhot kiwuke geto dhot mungi yuri kodi tirne mawantie. Utapata wajakazi wa Mungu wakisimama pale hapo ndio unaingia. King sario ginus lemo se chakore. Kesho saa 2:30 ibada imeanza. Puonjirichi ugu kinyi kukikudu chingi nyasai. Jifundeshe kuamuka asubuhi. Ukifika siku ya sabati. Makluweti jirandi, makluweti jatiu, makluweti jokite, kinyibi mwondi wiji puonj, mwondi wufi genyasai. Shika mikono ya jirani, shika mikono ya watoto wako, ukuje usikie mafundisho. Waiye, wadhi uri nafasu, wubiru limi nyake, odikido wa romu dopujiri kodi, mwondi wufi genyasai. Tumekubali tutapata nafasi, hadi tukuje kwa nyumba yako, tuzungumuse na wewe jinsi ya kutembea na Mungu. Kwa sela muni. Tukisha kuombea. Yemi wa nyingi ka ginamba simbi. Kubali utupati majina yako kamili hapa. Ere na nambari yako ya simbi. Ere kaka namba juoga nyalube di simbi. To namba ju tinyasai malamuni tichi wrong namba. Jinsi gani nambari ya mganga inaweza kuwa kwa simu yako. Na ukifika pale kwa wale wanakuombea unatoa nambari isiyo sahihi. Apeji chuoge. Na kuuliza wanaume. Ere kaka namba jingato. Chingato, machamu pesa kumi, ingi namba ne. Ni jinsi gani muke wa mtu uko na namba yake? Kendo, chingato, indiko e phone book ni, indiko nyingi ni uono woche. Muke wa mtu umeandika atini mwenye viatu. Opake suruti. Amen. Tingulu timalu kama. Inueni mikono ya. Tingulu timalu. Inueni mikono ya. Tingulu timalu. Inua mikono yako. Tinuti malo. Inua mikono yako. Tinuti malo la muni.
Inua mikono tunakuombea. Ruth erokamano. Mfalme ni shukrani. Duongo dogo ni nikodo teko. Utukufu ikureje na nguvu. Ayie nyalo maru badi mpodo kendo waro gandani. Na amini mkono wako ambaye imewatakaza na imewaokoa. Erokamano kumwe ni giricho kodo keto te. Asante kwa kuwasamea dhambi na uharibifu wote. Enyingi Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Pamina Yesu ya Nazareth. Pigia Yesu makofi. Ngama uwinje watch mwiri wone duguru bata konite. Yule amesikia ujumbe njoni pande yote. Duguru bata konite. Njoni pande yote. Ka watch mi watch ni okudonji ni tungisho ni mane kaka ni chando jepunya kaka las. Kama neno tunasema ayikuingi. Yomo wargudu wakonite. Wale wamechukua wokovu waraje pande yote. Yomo wargudu wakonite. Wale wameokoka. Yes. Kikidogi jiwedeo ngama ngini wari. Hali ya simu kesho nipigie. Kado faulu bibikai vika wasomu namba. Faulu. Kuja hapa tusome nambari. Amen. Namba nani 0792. Manu kinyegosa nibi ya kamisa. 0792 917218. 0792 917218. Angini wilere ima kukikimoko peyo. Upaki yesu. Choko kwa chena amen. Amen. Namba nu winjikete CV, ket namba nando ICB. Weka hiyo nambari. Okibi yudo hai kutieno, ket namba nando ICB. Hauta pata hai usiku, weka hiyo namba. Choko kwa chena amen. Amen. Kwa chena amen. So mgabe ni? Namba na 0786-50-2464. Machiele ureta kasomo. 0716. Achiele bada ya tena. Achiele. Mara ya telo kede 0786 50 24 64. Kini kwa namba nugu kini punji beri nama chiu kini madhi ya kanisa. We chiu sanwen kaiyo delore. Choko kwa chila men. Chiu kini upake suko. Yeah. Si ugu kini mudi winju chini madalaba ni tenu nikeji. Inyalo tenu dala. Ma sade montar. Tolao lule megil te. Tu yogad. Iwe nini mukuru dalaba. Si ugu kini wana. Mudi bie kanezo sama chon. Amen. Choko kwa chena men. Halali. Katibede chuo. Nichu chi ugu kini. Si ugu kini. Asubuhi. Hey. Si ugu kini. Asubuhi. Apako yesu. Amen. Kungi bie kanezo. Ekido haku mudi chua kini melema. Jo kwa kanisa ndio ureje kwa mlima. Apako Yesu. Amen. Ibeni chuo makongo ndoje kanisa. Uwe yule anatangulia kwa kanisa. Kawanka wangi chuo michieno makuchi ukinyi ukito dako tindu kul metuo to nyaka dako metuo ni kuno dongne kinyuma dugu chai gukinyi tumukati bo mione mbuta mudo mbene mo chamo kije tunange. Hey. Oh. Choko kwa chuo men. Ni chuo makote rat kote rat. Nama nyunyu kun, nama otom kun, nama otom kidesto di kun. Tunggu teman anda Yesus nyana sebe. Alam. Kini aku tak jekan Yesus sama cung. Pamane Yesus ni jasa kini nukela kanisa. Amen. Wacan amen. Wacan amen. Jadi mau yuwa wijur aku dikijen lemo. Wangapi wa mekubali kesho ni kanisa. Wacan ni jasa punya butuh kodi. Sema Mungu ni fundisha kutembea na wewe. Nikugikisa kanisa ili ukulima leer tuke kichopo kajika ni chunyi uchini doko. Hey. Ni chunyi chino ati we roho yako chunyi chino kugike wanya sana roho yako inachafuka ikifika kwa kanisa tukugika midi madekongo tu wangi leer nyaka kumi madekongo nyeri ikifika mahali pa kwenda kukunywa pombe unajua. Tumuti malodo chungi jao. Inua mikono tunataka kusimama nao. Wado kuidho juwerigi. Tunataka kubariki hawa. Nyaka wa migi mwado magidogo. Lazima tuwapatie mali wanarejea nae. Gine maka kichamu pesa ni. Toki chamu chanugini. Wao ndio wakikula pesa yako wanakula shida yako. Choklo kwa uji rekodi. Mkutano tunaelewana. Wachina me. Sema ime. Kinuwa ni mudimedigi hapo wala chungi jao. Ukitaka kukua na heri ya biashara simama nao. Anu wale jomoku madu chungkodwa. Taka wale watasimama nao. Amen. Atua ni mie kimoro manwe chungu kichoki. Taka unipatie kitu nitasimama nao nao. Ile jomoko mami ya shilingi 100. Jomoko mami ya shilingi 200. Wapi wale wananipea 100 200. Adwa ni munungu kuhuthuri wacho ni pastor. Kelele wataka money. Nataka wale wanasema mchungaji let let. Kelpesa pia pia.
Let her come. Come on. Hey, here come. And what do you know? Go, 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 go. Kiki, go, money. My kaki gulu tamos motore ubima. My kaki gulu kijukumo timo not long. Come on. Upake shivu. Eh? Upake shivu. Chivu. Chivu. My kaki gulu kich. Kich one gig kich makati. Ine kichuri ngata chiel. Ginye tini ngata chiel kama uja de. Toku ngiyo mago pake na chiel mwen kila riyo cha. Kaku oli piteno. Why do you choose your way? Hey, a package. Can you then? Would you get Chiwo, Margo, Pesa, Margo, Monique, Nila Montana? A package. No one of us, my cap is a little bit. You can come in where Chiwo, you will talk with me over the Alabama way you look. Chiwo, come on. Yes. Yes, I will. Come on. We will go come back. You don't know yourself with you, Mamma. You don't know yourself with you. A pack of yourself. 50 million, 100, 500, 1,000. I don't want to keep the money queen in the container. Can you say what you know? Give me to you by our God. Amen. Choko kwachina me. Kwachina me. Kikia chivo. Nyasa chili kutu ibu doku dala. Gimbuku uche. Monde kini malu malu to pangi wiburi to gini mbuku uche proche kukara hii. Ni mane miyago nerugi bangi nge pande nago nerugi. Doge kikombe mokoma buwaka nyola. Choko kwachina me. Yuchine ngini dhir. Dhir nyalami yokatake dara idara mga kutie no. Biro kinyali yemu ni daru diuchi ni kechitai magi kumokote mako skeleton okiyota it's so good my yo mingi yoko kobe okne ni kito ingi sujura ni mina nyango kikibedi komunu kichunya enye bedi kibake unyalo nyumbu liko mai kakika okom nungu nungu yesu kete uru nama na kanya chifu kete uru nama yes. Katibeni nyako kikie chiwo tupoko kedi ibiro kedi gini chuma kisharanda ni chuma kisharanda uchaka chaka kwa neneno ni tokano musaburu kieno ine loko siye mokoro tuwe ukele nebu nego mba iyo kini ni wanoe kete unabali apako yesu kete unabali mae kakikuli kine apako yesu niwe ni kisike Facebook ni agorodi chuma financial table isike Facebook ni ana agorodi chuma financial table ok na yu financial table ok na yudi kidu agorodi chuma financial table go chine mama u ipenye kasa malo yudu ligi bago uto bebago ule financial table toka mano ge kitu no tabu jibunyu le yudu ok na yudi ka yesu amen apako yesu kelele chivo erega mudo wa wa chungi to gerega mudo eh okay na 07 ndika aso muri baba aso muri baba upaka tiruti mano yesebo aya samuri luo nya sawedi kelgi kine samuri mai ni kone manya sawmi katubito sali papar katubito sali prayo ro tamani kikawe yoko ne kech inyalo bedo kapar to kiny ni bedo gemea with what can you be with choko kwa china man inyalo bedo gemea ko punjiri ya nya sai tiyo ne ne kech ka wan gi mon madho gi mit ma siling mia chips on yo mar mea to chamo peke ne kuru gima hindi ko kem yes gima hindi ko kem kele bedo gwedi kele gima hindi ko kele gima hindi ko chike Yes, I am with you.
0792 917 218. Kile kile kimenya somi 0792 917 218. Nataka wakina Kefa wasifu Mungu. Bado unaleta unapiga simu na una credit, na unapiga simu na hata connection yenyewe hauna. Bas, Lose TV wakishirikiana na Bonga Net Communication wamekurahisishia kazi vilivyo. Top up credit across all network. Go to M-Pesa menu, pay bill 158158. Account number, weka namba yako ya simu. Weka amount, alafu press OK. Bonga Net, easy, faster and very convenient.